Wakati Phyllis alipoajiriwa kufanya kazi na kiwanda cha usafishaji chuma cha EPZ, alipewa jukumu la kusimamia tathmini ya athari za mazingira ya kiwanda cha kutengeneza chuma kilichokuwa kikitumika kutoa chuma kutoka kwa petri za gari. Kwa upesi, aligundua kuwa uzalishaji wa sumu ulikuwa na madhara makubwa kwa jamii iliyozingira kiwanda hicho. That was very heavy, thick dark smoke. Mwanzilishi kituo cha haki uongozi na hatua za mazingira. Kulikuwa na giza nene nzito la moshi. Kama kweli ilikuwa mbaya sana, haungestahimili harufu. Kwa hivyo baadhi ya watoto walifariki. Udongo kwenye watoto walitembea ulikuwa na sumu. Maji waliokunywa yalikuwa na sumu. Kwa kweli ilikuwa hali ya kutisha ambayo hakuna yeyote anafaa kukubaliwa mwanadamu mwingine kuishi. Phyllis alisikiliza wasiwasi ya jamii na akazua pingamizi na mwajiri wake kuhusu athari za kiafya, lakini mwajiri wake alichukulia swala hilo kuwa la kibinafsi. My baby at that time was small. Mtoto wangu kwa wakati huo alikuwa mdogo na nilikuwa namlea, na pia aliugua, na baada ya kupimwa tukapata kwamba alikuwa na kiwango cha juu cha chuma kwa damu yake, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukabiliana na hilo swala. Phyllis aliacha kazi yake ya usafishaji na kuanzisha tume ya haki, uongozi na mazingira ya vitendo, na kuanza kuandaa kumbukumbu za afya kwa jamii. Walipima watoto watatu kwa nasib, ambao walikuwa wameongozwa kwa viwango zaidi mara 20 ya wale waliokuwa Marekani. Omido na shirika lake walipeana matokeo yao kwa serikali ya Kenya. It was unacceptable. Ilikuwa ikubaliki kwa serikali ilitazama watu wakiishi kwa hali hiyo. Tuliuliza kila mmoja kwa jamii, sote 3,000, tuende na kulipeleka swala hili kwa serikali. Awali, Phyllis na jamii walifaulu kwa juhudi zao za kufunga kiwanda. Lakini mwezi mmoja baadaye, serikali iliwapatia kibali kufungua tena. Uzalishaji wa sumu ulivyozidi kusaka kwa jamii, athari za kiafya zilizidi. Vifo zaidi ya 300 vya watoto na wale ambao hawakuwa wamezaliwa kwa kijiji cha watu 3,000 vilishuhudiwa. We discovered that the tuligundua ya kwamba muda mrefu zaidi ambao mwanamke angebeba mimba ni miezi 7. Ikiwa angeweza kubeba mtoto hadi kuzaliwa, angefariki baada ya kuzaliwa. Huu mtambo kwa kusema kweli umeniathiri sana kwa familia yangu, kwa sababu kijana wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Kevin Chigamba. Jeka afla ile hawezi kupumua, wakasema kidinisi zake ziko na shida. Nilipoteza mtoto wangu ambaye nilikuwa na ndio tegemeo langu. Niko na hofu na hawa wadogo zake ambao nimebaki nao, kwa sababu hali nayo pia ni kama huyo mwenzao. Phyllis aliendelea kuhamasisha jamii kuhusu tahadhari za masuala ya kiafya. Maandamano yao yalipelekea kufungwa kwa muda zaidi, ili hali watetezi wa haki wakipiwa na kufungwa kwa tuhuma za vitendo vya ugaidi. Kwa mwaka wa 2014, baada ya Phyllis na kikundi chake kuachiliwa huru na kuhakikishwa uhuru wao wa kuandamana, walitoa tena dua lao kwa serikali ya kitaifa. Walitoa utafiti wa kina wa afya kwa kamati ya seneti kuhusu afya na kutaka kiwanda kusimamishwa operesheni milele. Because of the violation, na kwa sababu ya ukiukaji uliotendwa kwa mazingira, kiwanda hicho cha kuyeyusha chuma kilifungwa milele na hawajawahi fungua tena. Hata ingawa udongo bado una sumu pamoja na maji, lakini hewa ni safi. Angalia watoto tulioanza kuwapima, wote wamekuwa, ikiwemo mwanangu ambaye yupo salama sasa. Kwa bahati nzuri alipata matibabu. Lakini wakazi wa jamii ambao hawakutibiwa, tunalo jukumu la kutafuta njia ya kuwasaidia. Kwa ubora wa mafanikio ya mazingira Afrika, tuzo la mazingira la Goldman 2015 limetuzwa Phyllis Omido, Owino, Uhuru, Kenya.